Wewe Niki, wa mama. Amesikia njama ya mazi? Ndio ndio bra, ukisheka ndio bila furaha tena. Alafu kwani utakuwa nyuma yake? I am a sassy lady. When your mother to see this a wimbo. Jubilee imeingia. Muangalia hawa sana. Onekana watu pure tu. Kijamaa amefunga sawa sawa kabisa kama ile ya Mtume Maria. Amjamboni wote. Mbele yenu ni wanakwaya kutoka Music Mission, tayari kuwakaribia nyimbo tatu, mbili za Kiswahili, moja ya kitamaduni. Karibuni. Talking in a joke.
Thank you.
Commander Doyle and Abena Sawati. Benagia, Kikosi ile inakuja hata isukuti iko ndani.
Na wewe mwenye kukafua haumalizi kazi bado iko watu tatu. Kwa ya tatu pa. Kama time unafanya. Kanyaka na kuonyesha mwenye tatu.